إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد Ama baat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu hadhirina, baada kumshukuru Allah tabaraka taala na pia kumtakia mana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, karibu sana kwenye kipindi chetu leo, mwendelezo mada zetu hizi za ndoa. Leo tutazungumzia maana ya ndoa na lengo lake, maana ndoa na lengo lake, ili kila mwanandoa zamani, kila mwanandoa mtarajiwa afahamu nini maana ya ndoa na ndoa ina lengo gani. Kwa sababu pasina kujua lengo la ndoa, basi inawezekana ukaingia katika ndoa ndivyo sivyo. Tukisema maana ya ndoa hasa katika sheria ya Kiislamu, nasema ni aqdun zawjiyyun sahih. Aqdun zawjiyyun sahihun, yani ni fungamano la kindoa lokuwa sahihi. Kwa hiyo kama kuna wengine wanaweza kufungamana katika jambo sio kwa sahihi, labda mtu akaamua tuishi na mwanamke, aishi na mwanamume akamchukua kesho naye, ile sio fungamano ambalo ni sahihi la kisheria. La kisheria mpaka papite kama ambao tueleza katika mlolongo wa mada yetu hii leo, ni aqdu zawjun sahihun, ni fungamano la ndoa ambalo liko sahihi kabisa, baina rajul wa mraa, baina mwanamume na mwanamke. Fungamano kwa liko hivyo, bikhasd yuqsad bihi istimta'a kulli minhuma bil akhar, hukusudiwa yuqsad bihi, hukusudiwa kwa lengo hilo kila mmoja katika ndoa isimtau kul wahidi minhuma bil akhar, kila mmoja kuweza kustarehe na mwenzie. Kadhalika watakwinu usratin saliha, kutengeneza familia njema, kutengeneza familia njema, wa mujtamain salimi, na jamii iliyokuwa salama. Kwa kwanza, hili ni fungamano ambalo liko la kisheria, ambalo liko sawa sawa. Sasa atakapotokea mtu labda akaamua aishi na mwanamke au kafunge ndoa bomani, wafanya vitaka wenyewe katika maisha yao, hilo sio fungamano sahihi. Fungamano sahihi ambalo lipo kwa mujibu wa taratibu na sheria ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo ndio maana ya ndoa ambao katika mtazamo, katika hali ya Kiislamu, ni fungamano baina ya wanandoa wawili, mwanamume na mwanamke, la fungamano kwa sahihi la kisheria ambalo hukusudiwa katika fungamano hilo kuweza kupatikana baina mke na mume, kufanya kuweza kustarehe na kutengeneza familia njema na jamii njema, na kila mmoja apate ni sababu ya utulivu kwa mwenzie. Sasa Qur'ani ikaelezea kwamba jambo hili la watu kuona kuona jambo la kisheria na limefanya na manabii mbalimbali. Ndio maana akasema Allah tabaraka taala katika Qur'ani, walaqad arsalna rusula min qablika, hakika tuliwapeleka mitume kabla yako, wajalna lahum azwaja wa dhuria, tukafanya hao mitume wanawake na wanadidi wana watoto. Hii ni sura Ar-Ra'd ya 38. Hapo nataja kwamba mitume wa Allah walikuwa wanawake pia wanadidi wana watoto. Kwa jambo la kuoleana na kuoana ni jambo ambalo la kisheria limefanya nani na manabii, na kalifanya nani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inni atazawaju nisaa, asamin dao wake, famaraghiba sunnati falaysa minni, yule atakayekwenda kinyume na sunna zangu si katika mimi. Ndio maana mashallah mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alioa wanawake wengi, akiyazida mabetu Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha, na mabetu mwingine Sauda binti Zuba, wanawake baiba ambao aliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa mtu asijajapaa jambo la kuoa au kuolewa, asikate kuoa au kuolewa, kasa jambo hili kwanza ni sunna manabii, na pia kalitekeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na masahaba waogofu, makhalifa wema, al-khulafa ar-rashidun, walikuwa na nini? Walikuwa wanawake na pia na nini? Pia wana watoto. Kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akatuambia, ya mashara shabab, anaongea vijana, enyi fungamano la vijana, enyi vijana, man istataa minkum al-bata falyatazawaj, mwenye kuweza mgoni mwenu mambo ya kuwa basi na awe. Hapa kahusisha vijana, bali ya mashara shabab, enyi fungamano la vijana. Kijana ni ambaye yeye ana haja zaidi,
kijana ndio ambaye damu yake inachemka, kijana baada ya kutarajiwa kuendesha maisha yake katika ile kwa bora alikuwa salama. Sasa kijana huyu anatakiwa aoe, na ni muhimu vijana wa Kiislamu kuoa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu gani? Hebu angalia, unamkuta mtu kijana kisabi ya ka 30 hajaoa, 35 hajaoa. Hebu jalia kama utamwambia una umri wa miaka 35, ala kajalia baada ya ndoa iwezekana bado mwaka mmoja mbili ukapata mtoto. Yule mtoto mpaka ajianze darasa la kwanza na miaka mingapi? 40. Tano unaelekea kwenye ubabu. Mpaka ajamalize darasa la 7 wewe tayari ushapiga hodi kwenye miaka 50. Sio kijana tena. Kwa hiyo vizuri kijana Kiislamu oa mapema kwa haraka iwezekanavyo, kama havyo kama ambavyo kaita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kasema, ya ma'ashara shabab, enyi fungamano ya vijana, man istata'a minkum al-ba'a, mwenye kuweza al-ba'a, mambo ya ndoa, yanayohusiana ndoa, gharama za ndoa na shughuli za ndoa, falitazawaj, basi na awe, fa innahu aghaddu lil-basari, jambo hilo linafanya macho yake yana msaada kuweza kujihifadhi na macho yake. Lakini kama hajaoa, kila atakayemwona atamstua, kila atakachokiona kinamrusha, kinamuumiza roho yake. Kwa hiyo fa innahu aghaddu lil-basar, jambo hilo linafanya sana macho ya mtu, wa ahsanu lilfardi, na kuhifadhi utupu asiweze kufanya mazina, ufusqa na washarati. Kama ni mke anaye, kama ni mume anaye, kwa hiyo hana haja tena kugeukia kwingineko. Kwa ni muhimu kijana wa Kiislamu, muhimu binti wa Kiislamu aolewe, na kijana aowe, ndio njia salama kuhifadhi utupu. Lakini njia jinginezo ambazo sivyo, tunakuta kwamba jamii hugea katika maafa na maangamivu na barazi mbalimbali ya zina na mfano wake. Anaendelea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema, wa man lam yastati fa alayhi bi sawm, asiweza basi na afunge. Kama huwezi kuwa basi funga, fa innahu lahu wija, funga pia ni kinga kuweza kukata matamanio yake. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu ni mtu huu kabisa wa kuweza kuhimiza kabisa ibada adhim, ibada ya ndoa, na tukujikita kabisa katika ibada ya ndoa. Ndugu zangu katika ibadi, sasa kwa nini unaoa? Kuoa mtu kwa sababu ni jambo la kisheria. Mtu asioe kwa sababu kama labda yeye kwa kuwa watu wanaoa na bidii wewe. Unaoa kwa sababu la kisheria, limeelekeza na dini yetu adhim ya Kiislamu. Unaoa kwa sababu ni sababu ya kupata utulivu kati ya mwanamume na nani, na mwanamke. Ndio maana katika sura Ar-Rum aya 21 Allah akasema, wa min ayatihi, katika alama za kuwepo kwake Allah tabaraka taala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni kutoka nafsi zenu wake. Akataja Allah lengo lake ni nini, la watu kuwa na wake ambao wao litashukuru ileha, upate utulivu baina yao. Kwa lugha nyingine, mtu asiyekuwa na mke hana utulivu. Hana utulivu katika nafsi yake, katika maisha yake, wala mipango yake haiko sawa sawa. Anayumba siku zote. Ndipo akasema, litashukuru ileha, ili pate utulivu kwa nani? Kwa wanawake. Wajala baina kumbona tawarahma, kajala baina yenu kuna mapenzi na kuhurumiana. Sasa angalia hapa ndugu yangu, kwamba Allah kajalia katika alama za ule uwepo wake, kwamba Allah yupo, ni swala zima la kuendea ibada ya ndoa. Ndani ya ibada ya ndoa, ndani ya maisha ya ndoa, utaona utukufu wa Allah tabaraka taala katika maisha yako ya kila siku. Ndio maana Allah kajalia kwamba ni moja kati ya alama za dini za uwepo wa Allah tabaraka taala. Usioe kwa sababu kuna mtu akagalia jiba yako. Usioe baadhi ya wanawake nasema kwa jana ndo mkosi sija yule bora yule baada taachika. Hapana, lengo la ndoa haliko hivyo. Lengo la ndoa ni kuweza kuhakikisha maisha mazuri ya raha na maisha ambayo ya kuweza kupata utulivu baina ya nani, baina ya wana ndoa. Ndugu zangu hadhirina, ni kwamba tunazungumzia baada ya ndoa na lengo la ndoa. Hii ndoa inasababisha mwanadamu, kama tumeeleza, aweze kuwa kila mmoja aweze kuhifadhi utupu wake. Kwa sababu kama mwanamume tayari ana mke wake, kama mwanamke tayari ndani ana mume wake, wakishikwa na haja zao wanakutana katika njia ambayo ni halali na biruhusiwa na Muumba wa Allah tabaraka taala. Pia ndoa ni sababu kuweza kuhifadhi jamii. Jamii inahifadhika katika njia bora, njia salama, njia yenye kufaa,
na kila mmoja katika wanajamii yeye anajua kwamba yupo katika jambo la kisheria, na jamii hezi ikenda ovyo ovyo tena hajulikani watoto kina nani, wametoka wapi, nani atasimamia. Jamii inahifadhika itakapokubana ndoa imetekelezwa, lakini kama ndoa hazipo watu wanazalazana na kuchukuana, jamii itaharibika na hatimaye kuweza kukata kizazi, kukata jamii, na jamii kuharibika na kwa jamii isiyokuwa na mwenyewe. Hajulikani nani baba, nani mama, nani mtoto, na heshima na kwa nini inakuwa haipo. Sasa katika njia kama hizo ndio maana Uislamu ukahimiza ibada adhimu, ibada ya ndoa itekelezwe katika maisha ya wanadamu ya kila siku. Kadhalika kwamba ibada ya ndoa hupelekea ataaudu ala bidai hadhi alhayat, kusaidiana katika kujenga maisha haya. Watu wanasaidiana, baba anasimamia familia yake, baba anasimamia familia yake, watoto wanashirikiana na wazazi wao. Kesi kwamba hebu angalia wazazi wangapi leo wanasimamia maisha yao na watoto wao, kwa kweli wana nini, wamezaa. Lakini kama asingekuwa yeye hajazaa, hajaoa, hajaolewa, unathari maisha yake ingekuwaje? Lakini mashallah kuna watoto wengi mashallah wanatekeleza jukumu lao, wajibu mzuri kuweza kusimamia maisha ya wazazi wao, wanatazama na kuweza kuangalia. Ndugu yangu katika ibadi, kwamba ibada ya ndoa huleta mahusiano mema, mahusiano mazuri. Hebu nikutajie jambo moja. Kuna bwana mmoja, yeye wazazi wake wamekwishafariki, lakini yeye alijipangia kwamba katika uhai wake kabla wazazi hawajafa, kila akipata mshahara wake, fungu la baba, fungu la baba kwa wazazi wangu, anawasaidia wazazi wake katika maisha yao ya kila siku. Sasa baada ya kufariki wazazi wake, yule bwana bado akaendeleza ile mgao vile vile, fungu la baba, fungu la nani, fungu la baba. Watu wakamuuliza, wazazi mbona wamekwishakufa? Ndio akasema kwamba tumeagizwa tuwafanyie hesadi wema wazazi wetu, miendeleze wema wangu, ile fungu la baba katika mshahara wangu natoa sadaka kwa ajili yake, na fungu la baba katika mshahara wangu natoa sadaka kwa ajili yake, ipate kumnufaisha huko aliko, na apate msabaha wa Allah tabaraka taala, na apate kupata pepo na kuingia katika radhi za Allah tabaraka taala. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi ni faida, hizi ni kheri, hizi ni neema za babu yote aliyosema nini, babu ya ndoa. Lakini kama mtu hakuwa ipo ipo, ataangamia na kuja katika wale ambapo ni pabaya kabisa. Na ndugu zangu wana hadhirina, tunaendelea kuzungumzia baada ya ndoa na lengo la ndoa. Vile ambavyo ndoa kishapita kuna babu lazima patikane. Ndoa kipita ujue tayari mwanamke atakuwa na haki ya bahari, apewe bahari yake, hili litakueleza kwa wakati wake. Pia mwanamke anatakiwa hudumiwe kwa baada kula kwake, kuvaa kwake, kuishi kwake, na kusimamia katika dini yake. Kadhalika kuleta mahusiano asila, kuunganika baina ya koo mbili, familia mbili, na watu wao wakaunganika kwa pamoja kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ndoa. Iwezekana mashallah umeoa mahala ambapo kwa ukoo fulani na tofauti na wala, kwa kuingia pale tayari umejiunga na ukoo ule, wote mkashirikiana katika kuendeleza maisha na kutafuta radhi za Allah tabaraka taala. Kadhalika watu hurithiana, watu wakishaoana tujue kwamba tayari kuna haki ya mirathi baina ya wanandoa. Kama tutokea mmoja atafariki, basi mmoja anarithi mwenzie. Kwa haya ni mambo ambayo huthibiti pale ndoa itakapofanya nini, imetuka na kuweza kufanyika. Ndugu zangu hadhirina, kwamba ndoa ni ibada adhimu, ndoa ni fungamano baina mwanamume na mwanamke, fungamano hilo la kisheria, sheria ya Kiislamu ambalo fungamano hilo huhalalisha kila mmoja kati ya wanandoa kuweza kusalia na mwenzie kwa lengo la kuweza kutengeneza familia njema na jamii njema na kusimamisha ufalme wa Allah katika ardhi hii. Na ndoa ina mambo mengi mazuri yenye kheri ambayo husababisha kizazi cha wanadamu kikaa chema, jamii ya wanadamu ikaendelea. Hebu fikiria kama watu wasingeoana, ni kwamba wanadamu ungekatika, kasa hakuna kuzaliana tena. Lakini wakule kuoana, mashallah, vizazi vinaendelea na kheri zinaendelea na umma unazidi kwenda. Tuingie baada ya ndoa pasina kuiogopa, kwa taratibu ambazo kazaliza Allah tabaraka taala, ili tupate radhi zake na kuweza kunufaisha jamii, kunufaisha kizazi, na kutengeneza jamii njema yenye maadili mema ambayo humridhisha Allah tabaraka taala. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.